Naya! Hey! Ah! Good to see you. Yani tunafurahi pia kwa mara nyingine tena yani kurudi kwenye familia yani. Vizuri sana kurudi kwenye familia. Sema hii surprise list ni ipenda. Hapo vocal badiliki hasa na vocal ile ile. Hapo na namna. Ile ile. Au kama sasa kuna George Bantu kama Kwanza kurudi nyumbani kwenye familia kitu kipya. Nina msisimko wa hali ya juu. Na nashukuru nimepokelewa vizuri sana kuanzia wakati tuna sign mkataba mpaka sasa hivi mapokezi yanakuwa ni makubwa. Mimi mwenyewe sikutegemea mpaka natetemeka. Wanasema never. Lakini nakumbuka shehe kuniambia unajua Gardner ndio kama mwalimu wangu. Jua mtu wa kitaa mpaka nilifika level hizi kwa sababu inakufanya kile ambacho unakifanya ukiheshimu na kukiogopa. Ukiogopa, yes. So it's okay, au? Kabisa, it's okay kwa Nevers. Na hii inakufanya uzidi kuiogopa kazi yako na kuiheshimu ili kesho ukija ufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo sina neno. You are still my number one radio presenter. Thank you, appreciate it. Hivi inakuwaje muda mrefu unaweza ukamaintain hii kitu? Nafikiri hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Anapokupa aina fulani ya kipawa au kipaji, anakuwa ameshakupa katika maisha yako yote. Ukijitumikia vizuri, utaendelea kuwa mzuri, utaendelea kuwa bora katika kiwango kile kile ambacho yeye alitarajia huko. Kwa hiyo ni jambo tu la kumshukuru Mungu, tumeweza kuwa kwenye game kwa muda mrefu na bado tunaendelea kupokelewa vizuri, tunaendelea kufanya vizuri. Na zaidi hapo ni kuendelea pia ku appreciate wengine wanavyofanya vizuri na wewe ukiappreciate na kuja kesho unafanya vizuri zaidi. Hivyo ni misi nini mdani? Kama hiki hapa mnachokiona sasa hivi. Familia kweli nilimiss sana. Muona kama hivi leo nimeingia. Nimepokelewa vizuri sana. Ni jambo ambalo ulioni sehemu nyingi. Unakutana nalo tu cloud ile familia ule pamoja nilimiss sana. Lakini pia nimemiss sana fiesta. Oh! Mikoani tutatembea sana pamoja. Ndio sasa kama hivi. Kibonde vipi? Kibonde bwana huyu. Huyu topic yangu na yeye ni ndefu sana. Na nafikiri mambo mengi nimeamisi kutoka kwake, kukamatwa na polisi na kuna namna. Na ndugu yangu tutakuja wapi kabisa. Jamaa mimi kapteni nataka unisaidie kitu kimoja ambacho umekifanikisha. Ndio bwana. Unaweza kuchezea timu fulani ndio au vipi? Ukama ile timu kaenda kuchezea timu pinzani, afu ile timu ikahitaji tena kuja kusajiliwa upi au vipi? Ndio. Hiyo miti shamba ndio mimi naiongelea. Shamba hiyo. Kwa utanda huyo. Ni shamba Adam. Ni kila timu unaoicheza hakikisha unaheshimu kila mtu, unaheshimu management. Na hata ikifikia sehemu kuna kitu mkubaliani, basi lazima mkae chini mkubaliane. Na hata ikifikia wakati unasema unahama timu, unahama vizuri, alafu inakuwa umebakia na jina lako kubwa zuri kwa timu uliyotoka.